الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tukiendelea na tafsiri ya suratul Anbiya, tunaongea leo aya nambari 45. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie, innama, hakika si vinginevyo, undhirukum, mimi ninakuonyeni na kukufisheni bilwahi, kwa kutumia Qur'ani, kwa kutumia wahi, si kwa maneno yangu. Lakini tabia ilivyo, wala yasma'u summu, hawezi kusikia kiziwi dua, wito wote anaoita, idha ma yungaruna, pale wanapoonywa. Kiziwi hawezi kusikia, lakini ingekuwa wanasikia, basi wengeweza kusikiliza na wakafuata wakatekeleza hichi ambacho nawaonya nacho, kwa sababu siwaonyi kwa maneno yangu, na waonya kwa kupitia wahi. Kusema uambie, innama, hakika si vinginevyo, undhirukum, na kuonyeni na kukhofisheni bilwahi, kwa kutumia wahi, kwa kutumia maneno ya Allah, situmii maneno yangu. Kwa hiyo ilipaswa watu wafuate na wahofishikike kwa sababu ya maneno, kwamba wanayokofishwa nayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wala yasma'u summu, hasikii kipofu, kiziwi. Wala yasma'u summu, hawezi kusikia kiziwi dua, wito. Kwa maana hawa wanafananishwa sawa sawa na kiziwi, hawezi kusikia. Kwa hiyo na hawa ndio maana hata wakikufishwa hawasikii, wanafananishwa sawa sawa na kiziwi tu. Hawezi kusikia kiziwi dua, wito anaoitwa, idha ma yundharuna, pale wanapoonywa hawasikii. Kul, sema ya Muhammad, ayuha rasulu, ewe mtume, innama ukhawifukum, hakika si vinginevyo na kukhofisheni, ayuha nasu, enyi watu, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah, bilwahi, natumia wahi, alladhi, wahi ambayo, yuhihi ilayya, ambayo ameufungua kwangu, rabbi, mola wangu. Wala yasma'u summa, lakini hawezi kusikia kiziwi, anil haqi, kuisikia haki, yule aliyekuwa amepofuka, amepata uziwi, anil haqi, kuto kuisikia haki, hawasikii, ma yad'una, kile waitiwacho, ilaihi, kwacho, simaa qubuli, ule usikivu wa kukubali, idha huwifu, pale wanapohofishwa, min adhabillahi, kutokana na adhabu ya Allah. Kul, sema ayuha rasulu, ewe mtume, uambie hivi, innama, hakika si vinginevyo, ukhawifukum, na kukhofisheni, ayuha nasu, enyi watu, min adhabillahi, kutokana na adhabu ya Allah, bilwahi, kwa kutumia wahi, alladhi, wahi ambao, yuhihi ilayya, umefunguliwa kwangu, rabbi, na mola wangu. Wala yasma'u summu, lakini hawezi kusikia kiziwi, anil haqi, yule aliyekuwa ameepukana na haki, hawezi kuisikia, ma yud'auna ilayhi, kile wanachoitiwa nacho hawawezi kukisikia. Simaa qubuli, usikivu wa kukubali, sio kusikia sauti, sauti wasikia, lakini simaa qubuli, ule usikivu wa kukubali hawawezi kusikia, kwa maana hawakubali. Idha khuwifu, pale wanapofofishwa, min adhabillahi, na adhabu ya Allah. Lakini wala imma sathu,
iwapo wataguswa tu nafhatu na pepesi tu kidogo min adhabi rabbika, ya adhabu ya Mola wako, basi watete kweli kweli. La yaquluna, husema ya wailana, ole wetu, kuangamia kwetu, inna kunna, hakika sisi tumekuwa dhalimina, tumadhalimu. Yani wakipata adhabu ya Allah kidogo, basi wanakuwa watete kweli kweli, lakini kukubali haki ni shida. Wala immasathum nafha, wakati inapowapata wao nafhatu, tetesi tu, pepesi tu, min adhabi rabbika, inayotokana na adhabu ya Mola wako, la yaquluna, husema ya wailana, kuangamia kwetu sisi, wanakiri inna kunna dhalimina, hakiki sisi tumekuwa madhalimu kweli kwa kutokufuata haki. Wanakiri, lakini kukiri huku hakuwezi kukusaidia kitu, kwa sababu sheria ya kukiri makosa ni lazima, ili uepukane na kosa uwe umelitubia, si kukiri kwamba nimefanya ikawa basi. Sasa wanakuja kukiri tu kwamba inna kunna dhalimina, sisi ni madhalimu, haisaidii hiyo. Wala in massa haulai, na wakati wanapofikwa hawa almustaajilina, hawa wenye kuharakisha bila adhabi, adhabu. Tasikia lete adhabu, tulete, basi inapowagusa adhabu, nasibu min adhabi, sehemu ndogo tu ya adhabu rabbika, ya Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, la yaquluna, husema inda idhin, wakati huo, ya hilaka, na kuangamia kwetu, wa khasaranana, na khasara yetu, inna kunna dhalimina, hakika sisi tumekuwa madhalimu, bishirki billahi, kwa kule kumshirikisha Allah, wa takdhibi, na kukadhibisha, bima jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuyakadhibisha yale aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala imassa haula, iwapo wataguswa tu hawa almustaajilina, hawa wenye kutaka adhabu wajiwe haraka, wakiguswa bil adhabi, na ile adhabu, nasibu min adhabi rabbika, na sehemu ndogo tu ya adhabu ya Mola wako ikiwapata, ayuha rasulu, ewe mtume, basi la yaquluna, husema inda idhin, wakati huo, ya hilakana, kuangamia kwetu, wa khasaranana, na khasara yetu, inna kunna dhalimina, hakika sisi ni madhalimu, bishirki billahi, tumedhulumu kwa kule kumshirikisha Allah, wa takdhibi, na kukadhibisha, bima jaa bihi, kile alichokuja nacho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakiri kwamba wao ni madhalimu. Wa nadha'u almawazina, tutaweka vipimo siku hiyo, bilqisti, vipimo vyote kutakuwa ni kwa uadilifu, hautaongezewa dhambi unapokuja fanya, wala hautapunguziwa katika matendo yako mema uliyofanya. Wa nadha'u almawazina, tutaweka mezani vipimo vya kupimia amali, alqisti, kwa uadilifu, liyaumil qiyamati, kwa ajili ya siku ya kisimamo, fala tudhlamu nafsun, kwa hiyo haitadhulumiwa nafsi yoyote kwa kupunguziwa jema lake au kwa kuongezewa kosa ambalo hajalitenda, shay'an, hatodhulumiwa chochote. Tena wa in kana mithqala habba, hata kama tendo hilo mithqala habbatin, lina uzito wa nafaka tembe, min khardalin, ya khardali. Nafikiri tunazijua khardali, khardali ni nafaka fulani ambazo ndogo sana, labda udogo wake yafanana na uwele, ila uwele unakuwa mrefu refu, au kwa duara uwele vile. Mnaniangalia tu. Hardali ni tembe, ni nafaka fulani, ziko duara, lakini ni ndogo sana. Tuelewana? Ndogo sana. Kwa hiyo Allah anapiga mfano kwamba hatokudhulumu wewe mja, hata kama umefanya tendo lenye uzito wa hardali, kama vile hardali. Wa in kana mithqala habba, hata kama litakuwa ni dogo kiasi ya uzito wa tembe, min hardali, ya khardali, ataina biha, tutaileta pale. Ataina biha, tutakuja nayo tukuletee, umefanya hili. Wakafa bina hasibin, inatosha kwetu kuwa sisi ni wenye kudhibiti jambo na wenye kuhifadhi, kwamba mpaka hivyo havipiti, Allah anavileta.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, anasema Allah subhanahu wa ta'ala atamchomoa mja katikati ya vichwa vya watu pale wakisha kusanywa watu katika uwanja wa mahshar. Anachomolewa mmoja katikati ya vichwa vya watu wote wakiona, anamkunjulia sajalati zake kama 70 hivi, na kila moja ina urefu kama vile wa jangwa zima, yamejaa makosa yake. Anaambiwa, angalia, pitia mwenyewe, kuna lolote ambalo humu nimekudhulumu? Humu angalia, kuna lolote ambalo nimekudhulumu, na pengine nimekuandikia ambalo haukulifanya, au kuna ulilolifanya ambalo humu hulioni? Atapitia, kisha pitia, atasema, ya Rabbi, hujanidhulumu, yaliyomo yote ni ya kwangu mwenyewe, nimeyafanya kweli. Kaambia, haya, una udhuru wote wa kutoa leo? Ambia, Rabbi, sina udhuru wa kutoa. Una jema lolote leo la kufanya au ulilofanya la kuweza kukuokoa? Tasema, ya Rabbi, leo nimekaa sina chochote. Kwa maana yuko tukasalimu amri, asubiri vyovyote atakapofanyiwa afanyiwe. Mwenyewe anakiri kwamba haya leo muhimu, ya Rabbi, hujaniongezea makosa wala hujanipunguzia matendo yangu, yote ya kosa. Taambiwa, sasa wewe umesahau, liko jema moja umelifanya zuri sana, hapa sijalileta. Lipi? Nasema Mtume sallam, italetwa bitaka, italetwa kadi, kutiba fihi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ile kadi imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tapoletwa yale makosa yake na lile sajala lake linatiwa kwenye mezani upande mwingine, na ile la ilaha illa Allah kama lakini uliitamka kweli vizuri, inaweka upande mwingine, tahamaki inanyanyuka. Huyo ina maana kapenya, lakini katoka tundu la sindano, vijana wanasema. Kwa ufupi, ile yote anamuonyesha mja yule kwamba Allah hadhulumu kitu. Wanadha'u almawazina, tutaeka mezani zote, tutazileta vipimo, alqista, kwa uadilifu sana, liyaumil qiyamati, kwa ajili ya siku ya kiyama, siku ya kisimamo. Fala tudhlamu nafsun, haitodhulumiwa nafsi yoyote, shay'an, kitu chochote. Tena wa in kana mithqala, hata kama tendo lile ulilofanya mithqala, lina uzito, habba wa tembe, nafaka, min khardalin, inayotokana na khardali, ataina biha, tunakuja nayo kwenye vipimo, ipimwe nayo. Wakafa bina, inatosha kwetu sisi, hasibina, kuwa ni wenye kuhifadhi, kwamba Allah anahifadhi kweli kweli, hapitwi na tendo lako hata dogo. Wanansibul mawazin, tutachomeka, tutasimamisha vipimo mezani, al-adila, kwa uadilifu, li ahli alqiyamati, kwa ajili ya watu wa siku ya kisimamo, lituzana biha, ili kupimwa kwa mezani hizo, a'malahum, matendo yao. Fala tudhlamu fi dhalika, hapatadhulumiwa katika upimwaji, fi dhalika al-yawmi, katika siku hiyo, nafsun, haitadhulumiwa nafsi yoyote, binaksi hasanatiha, kwa kupunguziwa mema yake, kwamba labda kutakuwa na mema fulani hatakuwa hukutiliwa kwenye mezani. Ndio maana Allah anamuonyesha, sema kuna kitu gani humo hujatiliwa katika ulichotenda. Hatodhulumiwa katika naksi hasanatiha, kupunguziwa labda mema yake, au ziyadatun sayiatiha, au kwa kuongezewa maovu yake, kwamba kafanya maovu mengine kaongezewa, katika zidishiwa kesi, hakuna. Wa in kana almauzunu, hata kama kitakuwa kile kinachopimwa qalilan, ni kichache, ni kidogo, mithla ma tazinuhu, mfano wa kile tazinu kinacholingana, habati khardalin, na tembe ya khardali,
jiina bihi, tunakuja nayo pale. Wakafa bina, inatosha kwetu sisi, muhsina, kuwa ni wenye kudhibiti, nakhsi a'mala ibadina, tunadhibiti matendo ya waja wetu. Wanansibul mawazin, tutaweka mezani al-adila, za uadilifu sana, li ahli al-qiyamati, kwa ajili ya watu wa kisimamo, lituzana biha, ili kupimwa kwa mezani hizo, a'malahum, matendo yao. Fala tudhlamu fi dhalika al-yawmi, hapatadhulumiwa kwa siku hiyo nafsun, nafsi yoyote, binaksi hasanatiha, kwa kupunguziwa mema yake, au ziyadatu sayiati, au kwa kuzidishiwa makosa yake, hakifanyiki hicho. Wa in kana almawzunu qalilan, hata kama kinachopimwa ni kidogo sana, Allah asema hicho kiache, kinaingizwa. Mithlu ma tazinuhu, kiwe kinafanana na kile ma ambacho tazinuhu, kinafanana kiuzito, habatu khardali, na tembe ya khardali, jiina bihi, tutakuja nayo kwenye mezani. Wakafa bina, na inatosha kwetu sisi, muhsina, kuwa ni wenye kudhibiti, nukhsi a'mala ibadina, tunadhibiti matendo ya waja wetu, hakupotei kitu. Walakad ataina Musa wa Haruna al-furqan, kwa hakika tulimpa Musa na Haruni upambanuzi, kwa maana ya Taurati ambayo inapambanua haki na batili. Sisi hatujawaacha watu wajifanyie tu mambo wenye wao wanapoona, la, kila watu tuliwapelekea muongozo wa kufuata. Walakad ataina, kwa hakika tulimpa sisi Musa, Nabii Musa, wa Haruna, na Haruna tuliwapa al-furqana, tuliwapa upambanuzi unaopambanua haki na batil, kwa maana ya Taurati. Wa dhiyaan, na vile vile kuna mwanga ndani yake, mwangaza. Taurati na mwangaza, inaongoza vizuri. Wa dhikra, lakini pia na ukumbusho na mawaidha, lilmuttaqina, lakini kwa wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakad ataina Musa, kwa hakika tulimpa Musa wa Haruna na Haruna al-furqana, upambanuzi wa kupambanua haki na batili, kwa maana tulimpa Taurati. Kwenye Taurati kunafafanuliwa la haki na la batili, lakini pia kwenye Taurati wa dhiya, kuna mwangaza wa kumurikia watu vipi waende, lipi lafaa, lipi halifai. Wa dhikra, na vile vile ndani yake kuna dhikra, mawaidha, ukumbusho, lakini lilmuttaqina, hayo yote ni kwa wenye kumuogopa Allah. Mwenye kumuogopa Allah akisoma kitabu cha Allah atapata kufafanukiwa, kujua lipi lafaa, lipi halifai, atapata mwangaza wa kuweza kujua mimi natakiwa nipite njia gani, lakini pia atapata mawaidha. Asiyekuwa kumuogopa Allah hayo hawezi kuyapata. Walakad a'taina Musa, kwa hakika tulimpa Musa wa Haruna na Haruna alayhim assalam, juu yao rehma na amani, at-Taurata, tulimpa Taurati, fariqatun, Taurati yenye kutenganisha baina al-haqqi wal batil, kati ya haki na batili. Wal halali wal haram, pia inatofautisha kati ya halali na haram. Wal halali wal haram, na pia inatofautisha baina ya haki, halali na haramu. Wa hidayatan, na vile vile ni uongofu, liman amanu, kwa wale walioamini, biha, kuiamini Taurati. Wa tadhkiran, na pia ni ukumbusho, lilmuttaqina lirabbihim, kwa wale wenye kumuogopa Mola wao. Walakad ataina Musa, kwa hakika tulimpa Musa wa Haruna na Haruna alayhim assalam, juu yao rehma na amani, at-Taurata, tuliwapa Taurati, fariqa, Taurati ambayo inatenganisha, inatofautisha baina al-haqqi wal batil, kati ya haki na batili. Wal halali wal haram, inatofautisha kati ya halali na cha haramu. Wa hidayata, na pia ni uongofu, lakini liman amanu, kwa wale ambao waliamini, biha, kuiamini Taurati. Wa tadhkiran, na ni ukumbusho, ni mawaidha, lakini lilmuttaqina lirabbihim, kwa wale wenye kumuogopa Mola wao. Alladhina yakhshawna rabbahum, wale wenye kumuogopa Mola wao, bilghaibi, hali ya kuwa hawamuoni. Wa hum minas saa, basi wao kutokana na jambo la kiyama, mushfiquna, wanaogopa kweli. Alladhina, wale ambao yakhshawna rabbahum, wenye kumuogopa Mola wao,
bilghaibi, hali ya kuwa hawamuoni. Wanaambiwa tu kuna Allah, wanakubali yupo Allah, ana nguvu, wanakubali. Kuna moto, wanakubali, hawajauona. Kuna pepo, wanakubali, hawajaiona. Basi hao wenye kuamini Mola wao hali ya kuwa hawamuoni, wa hum minas saa, basi wao kutokana na kiyama mushfikuna, wanaogopa hiyo siku kweli ya kusimamishwa siku hiyo. Wasioamini habari hawana, wao wanachukulia tu kama vile mkutaniko wa kwenye mkutano popote, kwamba labda anachukulia pengine hata kama vile afananisha tu na skulini kwake alipokuwa akisoma, kwamba ikitokezea makwaju darasa zima, basi anakuwa mjanja na penya huku na huku, basi anajikuta yeye kasalimika. Anajua na kule watu wengi ataingia kundini basi. Lakini wenye kumuamini Mola wao basi yashfikuna, wanaogopa hiyo siku. Hiyo siku inatisha sana. Alladhina yakhafuna iqaba rabbihim, wale wenye kuogopa adhaba rabbi, iqaba rabbihim, adhabu ya Mola wao. Alladhi yu'minuna bihi, ambao wanaamini adhabu hiyo. Ma annahum lam yushahidu, wanaiamini pamoja na kwamba hawajashuhudia kuona. Wa hum minas sa'atin khaifuna, na wao kiyama wanahofu nacho, wanakiogopa. Si jambo la maskhara. Wewe unasema tu yaumul qiyama, siku ya kiyama. Kiyama maana yake ni kisimamo, na hicho kisimamo ni kisimamo cha kweli. Ni kisimamo ambacho Allah anasema kisimamo cha siku moja, lakini inna yawman inda rabbika ka alfi sana, siku moja kwa Mola wako ni sawa na miaka. Riwaya zimekuja 5 sana 50,000 sana, miaka 50,000. Nyingine imekuja ka alfi sana, hii kwa kutegemea na ile hali ya mtu. Wengine ni 50,000 sana, wengine ni 1000 sana, ni kama miaka 1000, wengine kama miaka 50,000. Kwa wale waliofanya madhambi, walioishi duniani watakavyo wao, si kama anavyotaka Allah, wao siku hiyo wataona sawasawa na miaka 50,000. Lakini wale walioishi kama vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, wao kwao siku hiyo ni kama miaka 1000. Sawa jamani, hii ndivyo ilivyo hata hapa duniani, iko hivyo. Chukulia tu mfano, ukiishi kwenye maisha ya shida, tuko pamoja basi unaona ule muda mrefu. Mfano tu usiku, kuna siku usiku umelala, usiku ukawa mbaya kwako, ukapata vitisho, ukapata mindoto mibaya kutisha, tuko pamoja basi wafika pahala utaona leo usiku umekuwa mkubwa sana. Natizama tu hakuchi tu, unasubiri yani haraka kuadhiniwe, mbona hakujasikia adhana? Yani watamani kuchi haraka waona usiku umekuwa mkubwa kwa sababu ya zile shida. Lakini siku unayolala vizuri, ukapata njozi nzuri, shekhe, ukisikia adhana wasema huyo unaona kama kakosea muda huo. Unaona mbona kumekuwa haraka nimelala sasa hivi. Kwa unauona muda mdogo. Kwa hiyo waliofanya makosa wataona ni mkubwa kiasi ambacho ni 50,000 sana. Lakini wale ambao wamekwenda vizuri, Allah atujalie, basi wanaona muda ni dogo tu, kama vile miaka 1000. Lakini hiyo 1000 shekhi si ndogo. Mimi na wewe toka tuzaliwe hatujafika hata 100. Sasa wewe chukulia umesimama, umri wako tu ukishaupita huo. Wachilia mbali umri, mwaka mmoja tu usimame shekhe. Kwani mwaka mzima? Siku moja tu, asubuhi mpaka jioni usimame pala, tena juani. Tena acha hilo la huko, hili la hapa. Huwezi kusimama, lazima tuondoke njiani. Kwa hiyo ni siku ambayo inatisha sana. Kwa wale wenye kumwogopa Allah, wanaiogopa sana, mushfikuna, wanaiogopa sana hiyo siku. Alladhina yu'minuna bihi, anasema alladhina yakhafuna iqaba rabbihim, wenye kuogopa adhabu ya Mola wao. Alladhi yu'minuna bi, ambao wao wanaiamini adhabu hiyo kwamba ipo, ma annahum, pamoja na kwamba wao lam yushahiduhu, hawajaishuhudia kuiona, lakini wanaamini, wanaogopa.
basi hao wahum minas saati khaifuna, si kuogopa adhabu tu, hata ile kiyama chenyewe pia wana hofu nacho, wanakiogopa. Wa hadha, Musa tulimpa hiyo Furqan, lakini na hii Qur'ani dhikr nayo ni mawaidha vile vile, tena mubarakun, mawaidha yenye baraka nyingi. Anzalnahu, tumeyateremsha. Afa antum, hivi nyinyi Waislamu, hivi nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahu, ukumbusho huu, munkiruna, mnaukataa. Musa tulimpe Furqana, lakini vile vile wa hadha, na hii Qur'ani tumekupeni na nyinyi, dhikrun, ni ukumbusho, mubarakun, wenye baraka, uliobarikiwa. Anzalnahu, tumeuteremsha kwenu, mlipaswa muufate, muwaidhike. Afa antum lahu, hivi nyinyi ukumbusho huo ndio munkiruna, mnaukataa, na ikataa Qur'ani. Wa hadha alquran almunazzal, hii Qur'ani iliyoteremshwa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya Nabii Muhammad, rehma na amani juu yake, dhikrun, ni ukumbusho, liman arada, wa anayetaka, an yatadhakkara bihi, kukumbuka kwa Qur'ani hiyo. Wa mau'idha, na ni mawaidha ambayo kathirun naf'i, yenye manufaa mengi, wal khairi, na khairi nyingi zipo. Afa antum lahu, hivi nyinyi Qur'ani hiyo, maadhalika, pamoja na yote hayo, munkiruna, mnaikataa. Ghaira mukirrina, yani hamukiri, hamuthibitishi, hamukubali, bima fihi, hamuyakubali yaliyomo, wala amilina bihi, wala hamuyafanyii kazi kabisa yaliyomo humo. Wa hadha alquran, hii Qur'ani almunazzalu, iliyoteremshwa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya Nabii Muhammad, rehma na amani juu yake, dhikrun, ni ukumbusho, liman arada, kwa yule anayetaka, an yatadhakkara, kukumbuka, bihi, kwa kupitia Qur'ani. Wa mau'idha, vile vile ni mau'idha, mawaidha ambayo kathirun naf'i, yenye manufaa mengi, wal khairi, na khairi nyingi. La kushangaza, afa antum, hivi nyinyi, lahu, Qur'ani hiyo, maadhalika, pamoja na yote hayo, munkiruna, mnaikataa. Ghaira mukirrina, hamuikubali, bima lahu, yale yaliyomo ndani yake, maadhalika, mukirrina bima fihi, hamuyakubali yaliyomo ndani yake, wala amilina bihi, wala hamuyafanyii kazi mambo hayo. Walakad ataina Ibrahima rushdahu, kwa hakika tulimpa Ibrahima rushdahu, hoja zake, min qablu, tokea mdogo. Ibrahim alipewa hoja tokea mdogo. Akikupiga hoja utakuwa huna jawabu la kutoa, kama kule kwenye aya nyingine nasema, tilka hujjatuna ataina Ibrahim ala qaumi, hizo ni hoja zetu tulimpa Ibrahima dhidi ya watu wake. Kwa hiyo walakad ataina Ibrahima, wa hakika tulimpa Ibrahima, rushdahu, hoja zake, uongofu kwa maana ya hoja, min qablu, tena tokea zamani, tokea mdogo alikuwa na hoja, anakupiga na uongofu wake anao. Wa kunna bihi, na tulikuwa sisi kwa Ibrahima, alimina, tulikuwa tunamfahamu vizuri kwamba huyu anastahiki kupewa hoja. Sio kila mtu tu unampa hoja, mwingine anatumia kwenda kufanyia mahoja zile kupinga haki. Walakad ataina Ibrahima, kwa hakika tulimpa Ibrahima, rushdahu, hoja zake au uongofu wake, min qablu, tokea mdogo. Wa kunna bihi, na tulikuwa sisi kwa Ibrahima, alimina, tulikuwa tunamfahamu kwamba huyu anastahiki na afaa kupewa hoja. Walakad ataina Ibrahima alhujja, kwa hakika tulimpa Ibrahimu hoja, ala qaumihi, dhidi ya watu wake, fi sigharihi, tokea udogoni mwake tulimpa hizo hoja. Na kweli akiwachachafya sana,
wa kunna bihi, na tulikuwa sisi kwake alimina, twamuelewa vizuri kwamba anastahiki. Ndio maana fa'atainahu, tukampa ma yastahikuhu, kile anachostahiki nacho, fi ilmina, katika elimu yetu, min alhujjati ala qaumihi, kutokana na hoja juu ya watu wake. Walakad ataina Ibrahim, kwa hakika tulimpa Ibrahim alhujja, tulimpa hoja, ala qaumihi, dhidi ya watu wake, fi sigharihi, tokea udogoni mwake, wa kunna bihi alimina, na tulikuwa sisi tunamuelewa vizuri kwamba anafaa kupewa. Fa'atainahu, kwa hiyo tukampa ma yastahikuhu, kile anachostahiki kupewa, fi ilmina, katika ujuzi wetu, tulilijua hilo, min alhujjati, kutokana na hoja, ala qaumihi, dhidi ya watu wake. Qala, idh qala, miongoni mwa hoja alizopewa pale aliposema Ibrahim akiwa mdogo kama miaka 13 tu hivi pengine, li abihi, anasema kumwambia baba yake ambaye ni muabudia masanamu, na yeye ndio mtengeneza sanamu hasa. Yani huko kuzaliwa jamani ni shida. Alivyozaliwa huyu Nabii Ibrahim, kazaliwa kwenye nyumba ya ushirikina. Baba yake ni mshirikina totali, yeye ndiye mchongaji fundi mzuri wa kuchonga waungu. We nyumba kama hiyo kweli utaongoka? Si maskhara. Ndo kama hivyo upewe hoja tokea mdogo, lakini kwa kusubiri uwe mkubwa, ni shida. Nasema mimi ndo nimelelewa na masanamu yenyewe hasa. Yamelea mimi, si ndio ulikuwa ukilishiwa kwa masanamu? Si ndivyo watu walivyo? Hata kama kuna upotovu wafanyika, kwambia mimi nimelelewa bwana. Umelelewa na upotovu wewe. Kwa Ibrahim akatoka kwenye nyumba hiyo, uko kuzaliwa kwake, basi alipenya kama vile alivyopenya Nabii Musa alayhi salam. Ndivyo alivyopenya Ibrahim alayhi salam. Alizaliwa kwenye kipindi ambacho kwa mwaka ule wale makuhani wa Namrud walishatabiri kwamba kuna mtoto atazaliwa, huyu atakuja kuondosha madaraka, naye akaamrisha mwaka ule watoto wauliwe. Mama yake alikwenda kumzaa kwa hala siri, akamficha pangoni, inasemekana kamweka pangoni huko, na Allah akajalia zile siri ni zenye kufichika, watu hawakugundua, kwa sababu baba mtu ni mfanyakazi wa Namrud. Tunaweza kusema ni mtu wa ikulu, sawa? Pamoja, tuko pamoja anakuweko kazini miezi kadhaa, ndio anakuja nyumbani. Twafahamiana kama vile unavyoona kwetu kuna watu wanakwenda kufanya kazi Dubai, miaka mingapi nitarudi kwake? Miaka 2 pengine ndio mkataba. Sasa wewe huku hujui kipitacho. Mama yule Allah alimpa ilham kwamba inasemekana akenda akamweka kwenye pango, akamficha pangoni. Aliishi huko kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa ananyonyaje? Alikuwa akinyonya dole. Allah kwa rehema zake akawa anapitisha maziwa kwenye dole lake. Kakaa huko miaka kadhaa, mpaka kwenye miaka kama hiyo 13 ndio akatoka huko, kaja huko kasalimika. Sasa kaja kwenye nyumba ambayo watu waabudia sanamu. Masanamu ndio yatengenezwa, yeye mwenyewe ndio apewa sanamu atembeze kuuza, inasemekana hivyo. Sasa we mzee kesha kupa amri ukauze, utaacha kuuza kweli? Inasemekana ikawa anatembeza, lakini akitangaza kwa matangazo ya kudhalilisha. Sasa nyingine akifika huko wanafunga kamba na burura, jamani mliokuwa hamna akili njoni mnunue waungu wenu. Sasa watu wanaheshimu waungu,
anaona huyu jamaa huyu kijana mbona anawadhalilisha, wanunua hata kama hawana shida ya kununua, wanawanusuru wasiburue. Na yeye anapumzika na ile kutembea sana barabarani, kutembeza wao, kwa anakuwa anauza haraka. Watu wanaabudu sanamu kupitiliza. Idh qala li abihi, basi kumbuka aliposema Ibrahima kumwambia baba yake, yeye ana umri kama wa miaka 13, anamwambia baba yake na wazee wake, na hapa inakusudiwa wazee wake wote jamani, imezungumzwa abi kwa sababu mimbabi taghlibi tu. Aliposema kuambia wazee wake wa kaumihi na watu wake, ma hadhihi tamathil, mvisanamu gani hivi, alati ambavyo antum nyinyi laha, visanamu hivi, akifuna mwakaitikafu mwaviabudu, yani anavipiga piga mateke hivi, yani anawambia kwa kudharau, ma hadhihi, vidude gani hivi, tamathili, visanamu gani hivi, alladhi ambavyo antum nyinyi laha, eti vidude hivi, akifuna ndio mnakaitikafu mwaacha yenu mwaviabudu, vinini hivi? Waweza kumwambia mzee wako hivi, na ukimwambia akakuachia radhi, na jamii yote itakusema tupo tambua hana hekima. Maana watu hawatakiambiwa makosa. Kwa kuwa hawatakiambiwa makosa, basi utakavyowaambia vyovyote kwa ukali, tupo kasema kwa ukali. Sasa haya sijui kama ni ukali. Maneno haya mimi na wewe tukiwaambia wazee wetu tutaatwa watovu wa adabu. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, ni vitanam gani hivi ambavyo nyinyi mnavikalia itikafu mwaviabudu hivi? Hoja hiyo haya jawabu utakuwa nalo. Idh qala li abihi, pale aliposema Ibrahima kumwambia baba yake Azar, akiitwa Azar baba yake. Wengine wanasema Azar si baba yake, ni babake wa kumlea, lakini Qur'ani imesema abihi. Aliposema kumwambia baba yake Azar, waliqaumihi, na watu wake, ma hadhihi alasnam, ni visanamu gani? Si unaviona hivi, tena visanamu gani? Watuuliza hivi, kama si vya miti, si unaviona vya miti? Ma hadhihi alasnam, ni visanamu gani, allati ambavyo sanaatumuha, mmevitengeneza, biaidikum, kwa mikono yenu, wallati, na ambavyo antum nyinyi baada ya kuvitengeneza, muqimuna, mnasimama, ala ibadati, ya kuviabudu. Si maajabu, mmetengeneza wenyewe halafu muabudu nyie. Si ilikuwa vyenyewe vikuabudu nyie? Maana nyie ndio waungu, mmevitengeneza. La kushangaza, mmetengeneza nyie, muabudu nyie, sio yenyewe kukuabudu nyinyi. Idh qala li abihi, pale Ibrahima aliposema kumwambia baba yake Azar, waliqaumihi, na watu wake, ma hadhihi alasnam, ni masanamu gani, allati, haya ambayo nyinyi sanaatumuha, mmeyatengeneza wenyewe, biaidikum, kwa mikono yenu, wallati, kisha antum nyinyi, muqimuna, mnasimama, ala ibadatiha, kuviabudu. Inakuwaje? Jawabu, qalu, wakasema, wajadna abaana laha abidin. Ndio jawabu. Wajadna, tumewakuta nayo, abaana, wazazi wetu, laha, masanamu haya, abidina, wakiabudia. Kwa sisi twafata, tumewakuta toka wazazi wetu wakifanya vitendo hivi, na sisi twaiga. Hizi hoja zilikuwa zikitolewa na makafiri, leo zatolewa na Waislamu. Waislamu wafanya mambo ambayo sio, ukiwaambia nyinyi hili jambo, mwafanya jambo hili, kuna ushahidi gani kwamba hili lafaa, si uzushi huu? Wakwambia tumezaliwa, tumewaona watu wafanya haya wazazi wetu. Hivi wazazi wetu hawajui? Hizi ni hoja za makafiri. Muislamu wewe, hoja hii haikufai eti mie toka wazazi wangu nilikuwa na waona wafanya. Au wazazi wako walikuwa mitume? Ndio maana ilikuwa inakuja jawabu katika baadhi ya aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipewa jawabu kama hii, alikuwa akiwaambia, araaitu walau kana abaukum,
hata kama hao wazazi wenu la yaqiluna shay'a, hawafahamu kitu, ngoutukana wewe utaambiwa. Hata hawana akili, hawafahamu jambo, mtafata tu. Hoja ya kufuata taklidi al-ama, kufuata sawa, si vibaya kumfuata nani? Mzazi, pale ikiwa mzazi wako kaongoka na yale anayoyafanya ni mambo sahihi. Si kufuata tu kibubusa, la, ufuate mzazi wako yale anayoyafanya kwamba ndiyo yana ushahidi. Lakini leo utatajiwa mashekhe, alikuwepo shekhe fulani bin fulani bin fulani, hajasema. Sasa kuwa hajasema huyo shekhe fulani bin fulani si ushahidi ya kwamba liwe lafaa, madhali kwenye Qur'ani au kwenye hadithi lishasema alifai, au halikuja kwenye Qur'ani wala halijaja kwenye hadithi. Kwani nani hajui kwamba mashekhe hapo nyuma kidogo walikuwa wanaogopana? Sio kule nyuma zaidi, nyuma zaidi kwa hakuna hicho kitu. Hapa nyuma kidogo hapa, kipindi hicho sisi pengine hatujazaliwa au karibu na kuzaliwa, hapo nyuma kulikuwa kuna woga, watu walibeba shirki, wakawa na ushirikina wa hali ya juu, kiasi ambacho wale wenye elimu zao walikuwa hawawezi sema mambo kwa kuogopa ushirikina. Akisema katiwa chura watumbo, fa maskhara wewe, hawezi kusema. Kwani kwa mfano mimi nakumbuka katika matendo ambayo niliyaona mashehe wakiyafanya, kuna kitendo kinaitwa kuwaua. Mimi nilikiona kikifanyika. Yani mwanamke akishazaa siku ile sijui ya 40 hawezi koga mwenyewe, akatafutwe shehe, ndio anaita kuwaua. Shehe anakuja kumtia tohara. Tena mume mwenyewe alivyokuwa mpumbavu na mjinga, enda mtafuta shehe, anakuja anaekwa uwanjani, mwanamke anajifunga kanga ya kifua, kichwa wazi, yaletwa ndoo ya maji, shekhe anamkogesha mwanamke nifasi, na waitu toharata minan nifasi, anuia yeye shekhe. Yule aliyekoshwa hanui, anuia shekhe. Kwa hiyo aliyenuia hajakoga, aliyekoga hajanuia. Shekhe kanga ya shingo, kanga ya kifua, halafu itie na maji, hali inakuwaje? Si walaunga wale wakifanya hivyo, ni mashekhe. Kumbe achungulia kanga imejibana na mwili, sio maskhara. Akiondoka pale anakatiwa na ugali. Yani imekuja kukashifu watu na kulipwa, alipwa. Mashekhe hawajui, jiulize, wajua. Sijui kama katoharika. Halafu la kujiongeza tu, walipombeba yule mtoto, siku walipofanya kitendo cha kumbeba yule mtoto, hawakwenda mwita shekhe. Sio, mnifahamu? Ile siku walifofanya ile harakati ya kabebwa yule mtoto, wanielewa nyi watu wazima, hakutoka yule baba mtu akaenda mta shekhe, we jana tulikwenda mjini na mwenzangu, kwa hiyo njoo utukogeshe. Waliweza kukoga wenyewe, huku hawawezi, josho lile lile kubwa. Kwa hiyo hoja ya kwamba tuliwakuta wazee wetu tokea zamani, hiyo sio hoja. Hoja toa Qur'ani, toa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa tena sahihi, sio hadithi tu. Tupo sio tu ulete hadithi tu za kutunga tunga, nyingine za kutunga tu. Rakaatani almutazawwiji khairun min 70 rak'atan, anasema al-Azmi, au sio? Rakaa 2 za aliyeoa ni bora kuliko rakaa 70 za mtu ambaye hajaoa. Uongo mtupu. Mmeshindwa kutafuta hadithi sahihi za kuwashajiisha watu kuoa, mpaka mtafute mahadithi maudhu muambie watu.
Kwa hiyo ushahidi si kwamba tokea zamani, tokea wazee wetu. Ushahidi utoe aya, ushahidi utoe hadithi ya Mtume tena sahihi au hasan, yani maamulu, iwe hadithi ambayo kisheria ni maamulu bi, yafaa kufanywa kazi. Qalu, wakasema, wajadna abaana, tumewakuta wazee wetu, laha, matendo haya, abidina, wakiabudia hawa. Qala lahu qaumuhu, wakasema kumwambia Ibrahima watu wake wakimjibu, wajadna abaana, tumewakuta wazazi wetu, yaabudunaha, wakiwaabudu hawa, kwa hiyo na sisi faabadnaha, tunawaabudu, taasiyan bihim, kwa kujigeza kwao. Taasiya ni ile uswa, kwamba tunaabudu taasiya bihim, kwa kujigeza na wazee wetu, kwamba wazee wakifanya na sisi twawaiga wao. Qala, Ibrahima akawapiga jengine, dogo jengine, akaambia, lakad kuntum, basi kwa hakika mmekuwa nyinyi, antum, nyinyi, wa abaukum, na hao wazee wenu, fi dhalalin mubin, ni wote wapotevu wakubwa. Ikiwa baba zenu waliabudia haya, basi wao na nyinyi nyote wapotevu wakubwa. Mwambie mzee wako hivyo leo, utakuwa wewe. Taambiwa hikma. Hii si ndio hikima jamani? Kala, akasema Ibrahima, lakad kuntum, basi kwa hakika mmekuwa nyinyi. Tena katumia laqad, kadi na mbele imekuja fi'lu nakis, lakini maadhi yufida tahqiq min akhwati kana min kana yakulu, mlikuwa nyinyi, antum, nyinyi, wa abaukum, na wazazi wenu, fi dhalalil mubin, muko kwenye upotevu ulio wazi. Na kweli liko wazi. Wewe jambo wachonga mwenyewe alafu aliabudu, hiyo atakatochi kwamba umpotea. Dude limekaa haliwezi kusogea mpaka ukalisogeze mwenyewe, alafu waliabudu, la kusaidia nini hilo? Maana yake samahanini, wakati mwingine bora hata mtu aabudie mbwa. Samahanini, sina maana ya kwamba afaa kuabudiwa, lakini afadhali kidogo waweza ukamtuma kidogo akakukamatia japo panya, si ndio? Lakini dude tu umeliweka pale halifanyi lolote, halafu eti Mungu, na unaamini Mungu akusaidia. Akusaidia nini? Hana manufaa yoyote yaliyopo pale umfanyie wewe. Hata kukoga mwenyewe hakogi, kama hujaenda kumfuta wewe mavumbi, atabakia na mavumbi mpaka atanuka. Kwani hakika nyinyi, anasema, na wazazi wenu nyote wapotevu. Qala lahum Ibrahim akawaambia, lakad kuntum ayyuha tabi'una, kwa hakika mmekuwa nyinyi wafuataje nyinyi, antum, nyinyi, wa abaukum, na wazazi wenu, almatbuuna, wenye kufatwa, nyote, fi dhalalin wadih, mko katika upotevu wa wazi, an tariqil haqi, kwamba mmepotea kwenye njia ya haki, hamko kwenye haki. Qala lahum Ibrahim, akasema kuambia wao Ibrahim, lakad kuntum ayyuha tabi'una, kwa hakika mmekuwa nyinyi kufuata wazazi wenu, antum, nyinyi, wa abaukum, na hao wazazi wenu, almatbuuna, wafuatwao, nyote, fi dhalalin wadhihi, mko katika upotevu wa wazi, an tariqil haqi, mmepotea njia ya haki, hamuko nayo, mko nje kabisa. Na qalu, wakasema kumjibu Ibrahim, qalu, wakasema, ajiitana bilhaqi, hivi Ibrahim, umekuja uko kwelini katika hichi unachotuambia, am anta minal laibina, au ndo wacheza tu na wazazi wako? Saa nyingine si unacheza na wazazi unaambia baba pesa hii, kumbe unacheza na mzazi wako. Sasa haya utuambiayo haya ya kwamba sijui visanamu gani hivi yeye mnaabudia, sijui na je bwana wazazi wenu mmepotea, haya maneno watuambia ukiwa serious au watutania?
qalu aji'tana bilhaqi, umekuja ukiwa serious kwamba uko kwelini, am anta minal laibina, au wewe uko kwenye mchezo wacheza na sisi kwamba watutania. Qala lahu qaumuhu, wakasema kumwambia Ibrahima watu wake, aji'tana biljiddi, umekuja na ukweli, hina kulta ma kulta, wakati uliposema hayo ulioyasema, amta minal hazilina, au uko katika maskhara, uko katika mchezo. Qala lahu qaumuhu, wakasema kumwambia Ibrahima watu wake, aji'tana biljiddi, umetujia na ukweli, hina kulta ma kulta, hapo uliposema hicho ulichokisema, am anta minal hazilina, au wewe uko katika mchezo, uko kwenye maskhara. Qala, kawambia mimi sina maskhara, bal rabbukum, bali muumba wenu, rabbus samawati wal ardh, ni yule Mola aliyeumba mbingu na ardhi, sio haya. Alladhi fatarahunna, yule ambaye amezivumbua mbingu na ardhi na kuziumba. Wa ana, na mimi, ala dhalikum, juu ya hayo nayokwambieni, minashahidina, na ushahidi kabisa na niko kweli, sina maskhara, kwamba Mungu wenu ni Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, sio hizi sanamu. Hapa siko kwenye mchezo tena, nina ushahidi kabisa kwamba hawa sio waungu, Mungu ni huyo. Qala, akasema Ibrahima, bal rabbukum, lakini nyie Mola wenu, rabbus samawati wal ardhi, ni yule Mola wa mbingu na ardhi, alladhi, ambaye fatarahunna, ameziumba na kuzivumbua pasi na mfano. Wa ana ala dhalikum, na mimi juu ya hayo nayokwambieni, minashahidina, na ushahidi nayo, sitani. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, bal ji'tukum biljiddi, lakini mimi nimekujieni na ukweli, siko kwenye maskhara, la bilhazli, siko maskhara. Farabbukum, Mola wenu, huwa rabbus samawati wal ardhi, ni yule Mola aliyeumba mbingu na ardhi, alladhi, ambaye khalaqahunna, ameziumba, ala ghairi mithalin sabiqi, pasi na mfano uliotangulia, kwamba labda kuna Mungu alitokea huko nyuma mwingine akatengeneza kitu mbingu na ardhi, na yeye kaja akaona akaiga. Hajaiga sehemu, yeye ndiye kavumbua kabisa, kaanza kuvumbua. Min ghairi mithalin sabiqi, pasi na mfano ambao ulitangulia. Wa ana ala annahu, na mimi juu ya kwamba yeye, rabbukum, ni Mola wenu, wa rabbus samawati, ni Mola wa mbingu pia, wal ardhi, minashahidina, na ushahidi huo. Walaisa li asnamikum, nasi masanamu yenu, walaisa, hakuna li asnamikum, kwa masanamu yenu, hadhun min dhalika, hawana sehemu yoyote katika kuumba mbingu au ardhi, hawana sehemu hiyo nafasi kwao haipo. Kwa kuwa hawana nafasi ya uumbaji, basi na uungu hawana, na wala hawatapaswa kuabudiwa. Qala Ibrahim, akasema Ibrahim, bal ji'tukum biljiddi, bali mimi nimekujieni na ukweli, la bilhazli, si maskhara. Farabbukum, Mola wenu, huwa rabbus samawati wal ardhi, ni Mola wa mbingu na ardhi, alladhi khalaqahunna, ambaye ameziumba hizo, ala ghairi mithalin sabiqi, pasi na mfano uliotangulia. Wa ana ala annahu, na mimi juu ya kwamba yeye, rabbukum, ndiyo Mola wenu, wa rabbus samawati wal ardhi, na ndiyo Mola wa mbingu na ardhi, minashahidina, mimi ni mwenye ushahidi wa hilo. Walaisa li asnamikum, na hakuna kwenye masanamu yenu, hadhun, hawana nafasi, min dhalika, ya hayo, hawana nafasi ya uumba mbingu wala ardhi wala chochote. Basi baba mtu akaona, nimezaa kiumbe, si maskhara. Nafika pahala kama ni nyumba kama hiyo, wazee wanaona, hatukuzaa mtoto, tumzaa jipu, shida. Kwa hiyo baba mtu akatumia mbinu mbalimbali kutaka kumfanya Ibrahima alainike na aone kwamba kile wakifanyacho wao ni kizuri.
Basi alipoona huyu mtoto kapinda, akatumia mbinu za urai za kumrairai mwanawe, kumchukua kwenye sikukuu zao zile za kishirikina. Na watu pia mtaani wakamwambia Ibrahima, wewe wapinga tu mambo yetu, lakini hujaja ukaona bwana, sikukuu zetu ndio sikukuu, sio ya kwako. Tunaelewana? Sikukuu zetu zinamea, zimeng'ara, kila aina ya furaha ipo. Wewe sikukuu yako mkaa ndani tu, wala haionyeshi kuwa sikukuu. Hebu Ibrahima, twende japo siku moja ukaone. Siku moja baba mtu akamchukua kwa lazima mwanao katika kwenda kwenye sikukuu zao na sherehe zao. Ibrahim alipofika njiani anahoja, alijitupa chini, alijidondosha chini, akaekti anaumwa, akasema inni sakimu, siwezi kwenda huko naumwa. Akajitupa chini shekhe, kama vile aliyofuleti ya garagara. Wanasema kana muacheni bwana, hataki mtoto. Wakenda zao na pirika zao. Wakati wanakwenda zao, misafara inapita na kupita, Ibrahima akawatizama, akasema maneno haya, akasema watallahi, na apa kwa jina la Allah, leo la akidanna asnamakum, leo nitafanya vituko kwa masanamu zenu. Na uhuru upo, si mtaani, hakuna watu wametoka wameenda kwenye sherehe zao. Lakini wakati asema haya, kulikuwa kuna baadhi ya msafara fulani haujapita, wapita sasa, wakasikia haya maneno baadhi yao. Akasema watallahi, na apa na jina la Allah, la akidanna asnamakum, leo kisisi unapofahamisheni kupitia maneno hamuelewi, leo nitakufahamisheni kupitia vitendo kwamba wasi wao. La akidanna asnamakum, mtawafanyia vituko masanamu wenu, baada an tuwallu mudbirina, mkinipa mgongo tu, mkishatoka huku na uhuru, mimi hakuna mtu na kwenda kufanya vituko kwa waungu wenu, ndio mtakuja kuelewa kwamba hawa sio waungu. Na hapa Ibrahim alayhis salam atufundisha taratibu za kulingania watu, kwamba utaratibu kwanza unaanza kidogo kidogo, unaanza na maneno tu kwanza kuwafahamisha, na ndio alikaanza. Sasa ukifika pahala sasa unakuja kutumia nini? Vitendo. Anasema leo, na kweli ana uhuru, kwa sababu watu wamefanyeje? Mtaa wanasema umezizima. La akidanna asnamakum, hivyo vituko gani tutakuja kuona inshallah. Kwa ufupi alikwenda akayavunja shoka, ndio vituko vyenyewe. Piga shoka wote, na kabla ya kupiga shoka kwanza aliwakejeli. Maana alipoingia kwenye ile majumba yao ya ibada, ndio watu huwa wanapeleka sadaka zao pale. Mimi nampeleka vyakula, wanaweka kwenye sanamu zao, ni vyakula imekaa hailiwi. Ibrahim anawauliza, ala taakuluna, nyinyi mmeweka vyakula mbona hamli? Anasema na sanamu, mbona hamli? Imetoa mijicho tu, haisema. Fadharba darban bil yamin, piga vibao. Mimi nakusemesha wewe usemi, na kuuliza wewe umewekewa chakula alafu uli unijibu, piga vibao. Akidanna asnamakum, baada ya kuchapa vibao vizuri akasema bado, chukua shoka, vunja wote. Akamwacha mmoja yule bosi kubwa yule, akampachikia shoka, sema hawa kirudi yule wataelewa kwamba hawa si waongo. Sote nawaambia kwa maneno, leo nasema kivipi? Kivitendo. Tutakuja kuona huko mbeleni, ni shida shaka. Na watallahi, na apa na Allah, la akidanna asnamakum, nitawafanyia vituko wasanamu wenu leo, baada an tuwallu, mkinipa mgongo, mkisha kuondoka mimi na kitu nafanya. Wakala Ibrahimu, akasema Ibrahimu, bihaithu la yasma'uhu qaumuhu, lakini aliyasema haya katika hali ambayo hawamsikii watu wake. Watu waishafanyaje? Washaondoka. Wallahi, akasema na apa na Allah, la adbiranna la asnamikum, nitawapangia sanamu zenu mambo ambayo takrihuna, ambayo wenyewe hamtapenda.
baada an tadhhabu anha, baada ya kuondoka kwenye sanamu zenu, ila idikum, kwenda kwenye idi zenu, mimi huku nafanya mambo. Wakala Ibrahim, akasema Ibrahimu, bihaithu, katika hali ambayo la yasmau qaumuhu, hawamsikii watu wake, akasema wallahi la adbiranna, leo nitafanya vitimbi li asnamikum, kwa sanamu zenu, mambo ambayo tukrihuna, ambao nyinyi mtachukia sana. Na kweli walichukia. Wewe unarudi unakuta waungu wako washavunjwa. Baada an tadhhabu anha, baada ya nyinyi mkiondoka tu, ila idikum, kwenda kwenye idi zenu, mimi nafanya vitu huko, mtajua kwamba hawa sio waungu. Mungu auliwa bwana. Min fawaid alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza naf'u al-iqrari, ili kukiri kulete manufaa, bidhambi, kukiri kosa, mashrutu, kumewekwa sharti, bimusahabati tauba, lazima kukiri kule kufuatane na kuomba samahani, kutubia. Tena iwe huko kutubia kabla fawati awaniha, kabla kupita muda wa kuomba samahani. Kuna muda ukifika samahani haikubaliki. Wewe ushafikishwa mahakamani, alo, basi tusamee. Kaombe kabla hakujapelekwa kesi. Tupo wafate, uambie kwamba jamani, na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, akikubali kukusamehe atakusamehe. Sio kwa Allah tu, hii ndivyo ilivyo kote jamani. Hapa Allah anatuonyesha kwamba hawa pale walipokuja kusema, aliposema wala in massatuhum nafhatun min adhabi rabbika la yaqulanna ya wailana inna kunna zalimina, wanakiri kukiri kwao hakuwasaidii, kwa sababu kumekosa vigezo. Vigezo gani? Unakiri tu mmefanya, lakini hukuomba samahani. Na kama ndio waomba sasa, muda umekupita, unakuja kuomba tena waadhibiwa, samahani haitakubalika. Kama vile alivyoomba Firauna la'natullah alayhi, kaja kukiri na samahani kaomba, lakini yeye alikosa kigezo gani? Muda haupo tena wa kuomba. Hakuja kusema amantu bi rabbil ladhi amanat banu Israil, si ndio? Kakubali, lakini alikosa kukubaliwa ni kwa sababu fawati alwaqt, muda wa kuleta samahani ulipita, haukuwepo tena. Usisubiri mpaka tena ushakamatwa ndio wasomba samahani, hakuna hicho kitu. Kwa na hawa kukiri kwao kule kumekuja kukiri baada ya kuwa adhabu tayari weshaguswa na adhabu, ndio inna kunna dhalimina, haisaidii hiyo. Nafu al-iqrar, kukiri kulete manufaa, bidhambi, kukiri kosa, mashrutun, kumekewa sharti, bimusahabati tauba, lazima kukamatane na tauba, kuomba samahani, tena iwe kuomba huko kabla fawati awaniha, kabla kupita muda wake wa kuomba samahani. Kwa upande wa Allah, muda unaisha wa kuomba samahani kwa mambo mawili. Sawa? Kwa mambo mawili. Ikitokea wewe tayari ushakamatwa, roho yatolewa, hapo ndio muda ushafanyaje? Ushaisha. Au tuluu shamsi min magharibiha, ikifikia siku jua sasa latoka huku lenda huku, hapo tena ukiomba samahani hakuna. Kwa hiyo omba kabla haijafika siku ya kutolewa roho, au omba kabla haijafikia siku jua likatokea magharibi kuja mashariki. Ukifikia hayo mawili, manake muda hakuna tena. Hapo hata ukiomba samahani yako haina mazingatio, haizingatiwi kabisa. Pili, ithbatul adli, aya zinakuja kututhibitishia uadilifu lillahi wa Allah, wa nafi dhulmi anhu, na zimekuja kukanusha dhulma kwa Allah, kwamba Allah hana dhuluma hata chembe. Ndio maana akasema wa in kana muthqala habati min khardali, ataileta wa nadhal mawazin alqist liyawm alqiyama, sema taleta kipimo cha uadilifu, tena kitapimwa hata kama kikiwa ni khardali, kuonyesha kwamba Allah ni muadilifu. Ithbatul adli lillahi, zimekuja kuthibitisha uadilifu kwa Allah, wa nafi dhulmi anhu, na kukanusha dhulma kwa Allah, kwamba Allah hana dhulma. Lakini tatu, ahmiyatu quwwatil hujja, aya zinatuonyeshea umuhimu wa quwwatil hujja, wa nguvu za hoja, sio hoja za nguvu nguvu za hoja, quwwatil hujja,
nguvu za hoja fi da'wati ila Allah, katika unapowaita watu kwa Allah uwe na nguvu za hoja, sio hoja za nguvu. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam hoja zake alizokuwa akizitoa ni hoja zilizokuwa zenye nguvu. Ndio maana kuta watu majibu hawana. Sisi tumekuta wazee wetu sijui na hivi na hivi, basi nyinyi nyote mpotea na wazee wenu. Vipi lakini wewe watutania, utambia kweli kuna matani hapo? Kuna matani hapo. Ni kwa sababu ya hamiyatul hujja, ahamiyatu umuhimu quwwatil hujja, wa nguvu za hoja fi da'wati ila Allah, katika kuwalingania watu kwa Allah uwe na hoja, nguvu za hoja. Lakini nne, dhararu taqlidi al-ama, aya zinatuonyesha madhara ya kufuata tu kama vile kipofu. Sisi tuwafuata wazazi wetu, toka wazazi wetu. Yani we kama kipofu ile umkamatwa, waongozwa na muongozaji, akiamua kukutia shimoni atakutia. Yani we wafata, lakini hujui kwamba hili ndilo au silo. Kufata kupo, si kwamba hakupo, lakini unatakiwa ufate ukiwa na macho yako. Kwamba mtu akuongoza sawa ukiwa kwa una macho yake, akikwambia tupite hapa unamwambia kuna shimo sipiti. Lakini wafuata kama vile kipofu wewe. Yani akipita sipo twende tu kwa sababu wazee wetu wametuzaa. Kwa hiyo kuna madhara ya kufuata huku ufuataji kama vile kipofu. Mwisho kabisa, atadarruji fi taghyiri almunkar. Aya zinatuonyesha kwamba wanatakiwa watu atadarruji, waende kwa daraja kidogo kidogo. Una daraja tadarruji, kwenda kwa daraja fi taghyiri almunkar, katika kubadilisha uovu unatakiwa uende kwa daraja kidogo kidogo, uanze hivi uende hivi. Sio siku moja, siku moja watu wote wawe mashehe, siku moja watu wote wawe sunna kama wewe. Na wewe pia uliburuza makanzu wewe unakutoka. Kwa hiyo siku hiyo watu wakate kanzu nisfi saki, siku wafuge ndevu, zinataka mpaka zifugike mpaka ziwe kubwa muda huo. Kwa hiyo katika kuwalingania watu kuondosha maovu, kunatakiwa watu waende tadarruji kidogo kidogo, kwa daraja. Uanze na hivi kwanza, uende na vingine. Fi taghyiri almunkar, katika kuondosha maovu uende kidogo kidogo. Wal bad'u bil ashali, na unatakiwa mlingane uanze na yale rahisi. Bad'u bil ashal, uanze na yale rahisi kuwalingania watu. Walinganie kwanza yale mambo mepesi, rahisi. Tupo hata katika kuelimisha jamani, ukisoma katika somo la wale waalimu wanapokwenda kusoma somo ya ualimu, basi unatakiwa katika tekniki za ufundishaji unaanza kuwafundisha watu, mafunzi wako yale mambo rahisi, alafu ndio unakwenda magumu. Tupo unawafundisha vitu ambavyo venye kuhisika, alafu ndio utakwenda zile ambavyo hairu mahsusi, visivyohisika katika hisia. Tuelewana? Unamfundisha kwanza kwa hapa kwetu, unamfundisha ng'ombe. Usijemfundisha farasi. Hapa farasi hamuoni eti. Wale kwanza ambao anawaona, au sio? Lakini unakwenda kumpa vitu ambavyo yeye kwake havipo, ndio unaanza na hivyo. Kwa hiyo katika kulingania vile vile unaanza walbadu bil ashali, unaanza kuwalingania tu vile vilivyokuwa rahisi kwanza. Fal ashali, unakwenda vilivyokuwa rahisi, alafu ndio unakwenda hivyo. Fakad ibada Ibrahim, ndio maana kwa hakika ameanza na Ibrahima bitaghyiri munkari, kwa kuondosha uovu qaumihi, wa watu wake, bil qawli, kaanza kwanza na kusema ma hadhihi tamathila alladhi antum laha akifuna. Kaanza kusema kwanza, hakuanza tu kwenda kuondoa tu mambo, la, kaanza kusema bil qawli, kwa kusema, wasad'i bil hujja, na kupasua hoja. Kaanza kusema alafu akaanza kutwanga hoja, akaja kutwanga hoja. Thumma, kisha baada ya hapo, intakala, akahama alipoona maneno hawafahamu. Waarabu wanasema lisanul hal afsahu min lisanil maqali. Kwa maneno hawajafahamu, akahama kwenye kufundisha kwa maneno, ila taghyiri bil fi'li, akaenda kwenye kubadilisha uovu kwa kutumia nini? Vitendo. Ndio pale aliposema na kwenda kufanya vituko kwenye masanamu yenu, yani kwenda kuvunja. Wallahu a'lam.
Inshallah tuweke hapo, kama kuna maswali tuulize. Na alikuwa akiwakogesha wazee wetu, hukumu yake mimi sijui, Allah mwenyewe anajua. Mimi sijui hukumu ya yule aliyokwenda akiwakogesha watu. Unakwenda kumchukua mwanamke unamkogesha uwanjani na nguo kama hizo, Allah mwenyewe anajua. Tupo akitaka atawasamehe, na tuomba Allah awasamehe. Sawa pengine ni zama ujinga ule, pengine walikuwa hawajui kwa sababu yalifanywa hivyo. Hii dini jamani, hapo nyuma ilitiwa mambo mengi, sasa hivi ni afadhali. Yawezekana walikuwa hawajui, pamoja na ushehe walionao kwa sababu kwenye dini kuna mambo yameandikwa na baadhi ya mashehe yanaonekana kama kwamba ni dini, kumbe si dini, si dini. Maksudi kuifanya dini kuwa nini nzito, ndo kama hivyo. Watu waliandika madua ya kubuni wenye wao kwamba mtu akitaka kupoga nifasi lazima kuna dua refu walisome. Sasa hulijue lazima unitemie, au sio? Na shehe kasoma hivyo kwenye kitabu kwamba lazima mtu akikoga asome dua fulani, ndio aliwapelekea hayo. Tunaelewana? Na ndio maana hata kwenye kuzika pia vile vile ilikuwa lazima waingie vizee kwenye kukuzika na kwenye kukosha, kwa sababu kuna madua mengi ya kusoma marefu kweli kweli, kumbe ni ya kutunga tu. Leo sasa hivi wanatokea mashehe watoto ndio hiyo wanapasua tu tena mpaka hakishaonekana. Watu leo sasa hivi ukileta yale wakuona hiyo ajabu, ndio unamkogesha nani siku hizi? Yupo ukamwambia bana mke wako lete nikuskogeshe mie, hayupo huyo sasa hivi, kwa sababu watu wamekuja kutangaza ile dini, kuweka wazi kwa kutumia akwali mbalimbali, basi yameondoka. Kwa hiyo tumuomba Allah mwenyewe awasamehe inshallah waliofanya vile. Pengine wamefanya kwa kutokujua, hata kama ukiona ni shekhi, lakini pengine kwa hajui kwa mazingira yale. Wao ndio wanaona sawa sawa hiyo. Hiyo kangaifua washangaa. Watu shekhi walikuwa wanaona kawaida tu. Kwani haya majuba si yamekuja juzi haya? Usione kwamba kanga kifua hupo. Haya majuba ni juzi tu yalikuja haya, na walioanza kuvaa shekhi walichekwa na ulimwengu mzima. Simbo ilivyokuwa shekhi. Kwa hiyo pengine kujitenda hapa anaonekana kwani shekhi kutembea kichwa wazi kwa mfano kwa wenzetu huko. Vipi? Si kawaida tu. Shapiga dira yake, tena huyo kapiga dira kichwa wazi, shehe ndio shehe huyo. Kuna mwingine wakupigia kimini mpaka hapa. Ukimkuta ambao si shehe, huyo umemkuta kapiga dira tu kichwa wazi, kakufungia bolingo huku nyuma wazi na mtandio kauweka hapa kwenye bega, hakujitanda. Huyo ndio shehe. Mwingine kakupigia kaptura hapa fupi tu, alikuwa sio shehe, na kifulana hapa tumbo laonekana, aliokuwa si shehe. Kwa hiyo ni mazingira ambayo watu wameyafanya kuonekana ni nini? Kawaida. Kwa hiyo na enzi hiyo ina maana kwa zama zile watu waliona kama ni kawaida tu, kama ndio urfu yao, lakini urfu usiofaa. Wallahu a'lam. Naam. Shehe na wewe wanauliza hukumu vile vile. Hukumu ya mshirikina, hukumu ya mwenye kuasi, sisi hatuna hukumu. Hukumu yake ni nani? Wa Allah ajua yeye.
tupo ila kuna baadhi ya makosa hukumu ipo, tumeambiwa. Kwa mfano mwizi kaiba, tuambiwa hukumu yake ni kukatwa mkono, sawa. Mzinifu kazini, hukumu yake kupigwa fimbo kama hajaoa hajaolewa, keshaolewa ni kupigwa mawe mpaka akafa, tupo lakini sio kwenye nchi zetu hatupigi. Hukumu yake sisi tumfanyaje? Allah mwenyewe. Sheikh Hamadi huko kwa mimi hukumu siijui, tupo wale ambao wanapinga amri za Allah, hukumu zao Allah mwenyewe ajua mwenyewe kwenda kuwafanya kama hawakutubia. Wala hatutakiwi mimi na wewe tutafute hukumu yake kwa yale ambayo Allah hajatutajia hukumu ya kufanyiana duniani. Si kwamba kila kitu, kila asi tumewekewa hukumu, si tuhukumu. Kuna maasi tumewekewa tuhukumiane huko, lakini kuna maasi hatuna nini hukumu. Kwa hiyo Allah mwenyewe ndio tunamwachia mwenyewe, ndio anajua hukumu zao. Sikusikii vizuri shehe. Huyo ndo hajatubia huyo. Ndio muda umeisha, ndio ule muda ulioisha, muda umekosekana, kwamba ili toba ikubalike nini, yani kukiri kosa ikubalike, masharti lazima iwe muda haujafika, haujapita, na awe atubie ndani ya muda. Sasa mtu kazini mpaka sasa hawezi tena, ndio sasa asema mimi sasa mimi natubia. Huyu hakutubia, huyu ndio yule anakuja kutubia, muda ushafanyeje? Ushampita, hawezi tena eti. Ndio yule sawa na yule anayetubia kwenye sakaratul mauti. Huyu na tunasema yuko kwenye sakaratul mauti kwa lile alitubialo, kwa sababu ndio alishakufa kwake, halipo tena. Huyu kiilivyo, na maana hata kama alitaka hawezi kulifanya. Toba hiyo itakuwa haina vigezo, kwa sababu kaileta muda siwo. Atubie wakati ule aweza, tuko pamoja, na atubie. Wallahu ili hakuna kumwachia Allah. Allah haile katuwafahamisha, kwa sababu ndio tunapita hapa kwamba ili mtu akubalike toba lazima atubie kabla ya muda haujampita. Sasa twajua wazi huyu shekhe hawezi tena, ndo manake huyu hawezi tena, yuko kitandani asema nishatubia. Ni kwamba huwezi. Sasa usisubiri mpaka huwezi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kuna watu 7 watafunikwa na kivuli cha Allah, si kwamba hakuna kivuli, akamsema kijana katika wale 7, nasha fi ibadatillah. Kwa nini kijana asiseme na mzee? Kwa sababu kijana ni kwamba kila jambo la maasi anaweza kulifanya, lakini anafanyaje? Anajizuia. Ikiwa kwenda kuruka, mnaita kuruka nini? Kuruka vihunzi huko kwenye mangoma kwa mfano, si ndio? Anaweza akacheza disco kuliko yeye, na ajua kweli kweli kulicheza kuliko Michael Jackson. Kinasema Allah hataki siye. Ikiwa kuzini aweza kweli kweli, lakini anajizuia, hali mwili unamtaka afanye. Ndio kijana. Lakini mzee manake wewe tena kila kitu vishawishi huna tena. Wewe utakuwa shehe tu kawaida. Utakuwa shehe. Wallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.